السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سؤال سيما الشيخ سؤال لكونزا جي تكبيرزكم صليميتي هو وينوام ميكونو كتك كلا تكبيري نعم كتك أحكام الجنائز يا الألباني رحمة الله عليه صفحة 147 mpaka safha 148 asema wa lahu imewekwa sharia kwake mwenye kuswalia maiti an yarfaca yadeihi fi takbirati lula kuinoa mikono yake miwili katika takbiri ya kwanza na katika masala haya pana hadithi mbili hadithi ya kwanza ni hadithi ya abi huraira kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam wasalama ala jinaza alipiga takbiri katika sala ya jeneza farafaca yadaihi fi awali takbiratin akainua mikono yake miwili katika takbiri ya kwanza wawadaca al ala al yusra akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto hadithi ya kwanza حديث يا حديث عبد الله بن عباس كما صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه على الجنازة في أول تكبيرة ثم لا يعود أليكوا كينوا ميكونوا يا صلاة جنازة كبساء حابس بس فاختلف أهل العلم في هذا wakakhtalifiana wenye elimu katika jambo hili faraa aktharu ahli lilmi wakaona wengi katika venye elimu min ashabi lnabiyi sal lh wasallam katika masahaba za mtume sallam wa ghairihim na wengineo an yarfaca rajulu yadeihi fi kuli takbiratin mtu ainue mikono yake miwili katika kila takbiri whwa qaul bn lmubarak wlshafiii wa ahmad wa ishaq wa qala bacdu ahli lilm na baadhi ya wenye elimu wakasema la yarfacu yadeihi illa fi mikono yake katika salat ya jeneza isipokuwa kwenye takbiri ya kwanza tu na hii ni qaulu ya imamu thauri wa ahli lkufa ibnu bas kwenye misimamo hii akasema alafdalu arfa'u lililobora zaidi ni kuinua wa in lam yarfaa fala bas asipoinua hapana ubaya walilmu inda allah na ujuzi zaidi uko mbele ya mwenyezimngu subhanahu wa taala suala la pili asema suala la pili ni mdagani mtoto hulazimu tumswalie baada ya kuzaliwa amekufa au ameishi siku nne ama tano ajmaca ahlu lcilm wamejikusanya venye elimu ala an ltifla kwamba mtoto idha curifat hayatuhu yaukijulikana uhai wake wastahala bisoutin akazaliwa akatokea akatokeza hali ya kuwa na sauti kwa sauti kwa kilio annahu yughasalu basi mtoto huyu huoshwa wa yukaffanu na kukafiniwa wayusalla alaihi na kuswaliwa hii ni ijmaa iliyonukuliwa na al-Mundhir wa Ibn qudama katika Mughni muhni ya 2 safha 328 eh na katika Badai as-Sana'i volumu ya ya kwanza safha 302 ya al imam an nawawi katika majmuu sharhu lmuhadhab volumu 5 a 220 yasema wa yakunu kafanuhu ka kafani lbalighi 3 athwab kafani yake itakuwa kama kafani yaliye balighi kwa nguo tatu kisha akasema wa amma man lam yastahil bi sawtin ama yule aliyetoka hakutoa sauti ana librata fi dhalika mazingatio katika hilo binafhi ruhi kwa kupulizwa roho ule mtoto ikiwa amepolizwa roho wa yakunu dhalika tamami arba ashurin min alhamli na hilo linakuwa baada ya kutimia miezi minne kutokamana na ile mimba fa in nufihat fihi r ikipuliza akipulizwa roho kwa dira hiyo ya miezi minne Gussila wa kufina ataoshwa na atavishwa sanda wasalia aleihi na atasaliwa wa in takun nufihat fihi ruhu iwapo hajapulizwa roho kwa kipimo cha miezi hiyo fala yughasalu haoshwi wala yusalla alayhi wala hasaliwi angalia mughni ya ibnu qudamavo 2 328 pia al alinsaf volumu pili safha 54 walilmu inda llahi tabaraka wataala suala la tatu mke akifa majukumu ya mazishi huenda kwa nani familia au ule mume auliau lmarati aula wale mawalii watu wa mwanamke wa, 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 wa ni aula zaidi kwa aliyekufa baada ya kufa kwake ibnu qudama asema wa lama tuwufiat mratu cumara alipokufa mke wa umar qala liahliha alisema kuambia jamaa zake antum ahaqu biha nyinyi ni haki zaidi kwa huyu walianna mahramaha aula nnasi biwilayatiha na kuwa mahram yake ndio aula zaidi wa watu kwa wilaya yake usimamizi wake fi lhayati katika uhai fakadhalika baada lmauti hivo hivo baada ya kufa wao ni aula haya ni maneno ya kifika dhahiru kalami ahmad udhahiri wa maneno haya ya ahmad أن الأقارب وأقرب أقرابا يقدمون على الزوج كل وكُلِكُمُومَيْ، الحلَّ الخلَّالُ وَاسِيمَا، استقامت الرواية إيميلينغانا رواية كُتُوكَكُو عبدِ اللهِ أنه إذا حضر الأولياء والزوج وسمميز ولأولياءُ المرأةِ وكهذوريا بَمُجَا نَمُومَيْ، فالاولياء احب اليه ولا اولياء المراه يا بنت زايد فان لم يكن الاولياء وكيكوسكانا هاو وأولياء المراه فالزوج احق من الغريب مومن ريا حق زايد كلكم من مغين لما ذكرنا من خبر عمر ويا لتلو خبر يا عمر ولان الزوجه نكوكوا ومومي zalat zaujiyatuhu ule zaujia yake imeondoka bimautiha kwa kufa kwake qarabatu baqiya na qaraba ya mwanamke yenye kubaki hayyan kanat au mayita ilmu inda allahi tabaraka wataala tyb suala la nne ikiwa mtu amefiliwa na ndugu na hakuwahi kuzika pengine alikuwa safari na akija aweza kuenda kaburini na kumswalia yeye na wale waliokuja nao nam hukmu salati ala ljinaza hukmu ya sala ya jeneza bacda dafniha baada ya kuzikwa maiti sunna ni sunna kwa nini kwa sababu mtume sal llahal wasalam aliswalia jeneza bacda dafni baada ya kuzikwa والذي ما حضر الصلاة عليها أم بيحهك صلاة الجنازة يصلي عليها بعد الدفن أتل صلي بعد ميتي يتكزيكوا حتى الذي صلى عليها حتى يلالوا وهكم صلي ميتي لا مانع أن يعيد الصلاة هكونا كزويزي تكم زوية رجيشا مع المصلين بموجانا وينجيني ونيكو ambao hawakuwahi salatu ljinaza wala haraja fi dhalika wala hapana ubaya katika hilo hapana uzicho hatta law sala alaiha marataini au thalatha hata kama tanswalia mara mbili au mara tatu ma man yusalli alaiha pamoja na wale wanaomsolea yeye miman fatathu alaihi alaiha علي, katika wale ambao wamepitwa na swala wal mashhuru inda alulama kauli ambao ni mashhuri mbele ya ulamaa ila shahrin takriban hili laenda mpaka mwezi takriban mwezi mzima baada ya kuzikwa aliyekufa anayekuja hakuwahi kumswalia aweza kumswalia kwa kipimo cha ukaribu wa mwezi mzima haya yako katika majmucu fatawa na maqala tofauti tofauti ya asheikh ibnu baz kwenye majmucu fatawa volum ya wa alihi wa sahbihi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh